Nataka tu niongelele swala la tabianchi. Imeonekana kuwa kuna mkutano sasa hivi ambapo wajumbe kutoka nchi hii yetu watakuwa wataelekea kule Misri katika mkutano wa 27 ya wanachama ya mataifa kuongelelea masuala nzima ya tabianchi na jinsi ukame unaathiri taifa ama dunia nzima. Je, unahisi ni masuala gani yanapaswa kujadiliwa katika mkutano hiyo? Asante sana kwa swala hilo muhimu. Naam. Tukiangalia mada kuu ambayo imetiliwa mkazo sana kwa mkutano huu ambao wataenda kujadiliana huko Misri ni kwamba wanataka kutilia jambo hili la ubunifu na kutumia teknolojia katika kupambana na swala la tabia nchi. Ambalo tunasema kwamba ni jambo la muhimu kwa sababu teknolojia na ubunifu inaweza ikatusaidia pakubwa katika kupambana na hali hii. Kivipi? Kwa vile kama vile tumesema tahadhari ambazo zinatolewa za kimbele zinategemea teknolojia ili kuweza kubashiri kimbele misimu iko namna gani. Sasa tukishapatiwa hayo tayari hiyo tahadhari, swali ni je, tunalitumia namna gani? Ya pili, tunapoongea juu ya mvua ambayo haiko tena nyingi kama wakati uliopita, tunajiuliza sasa basi tutatumiaje teknolojia katika ukulima wetu na ufugaji wetu ili tupambane na hali hii ya tabia nchi. Tunastahili kwa mfano kutumia kilimo ambacho kinatumia teknolojia, na kilimo hiki kimefanywa majaribio hata humu katika taasisi zetu za hapa nchini. Tumeona kwamba unyunyuziaji maji wa mimea kwa kutumia utaalamu kinaweza kikasaidia pakubwa. Tumeona vile vile kwamba tunaweza tukashikana na wafugaji kuwafundisha ya kwamba tunaweza tukatumia teknolojia kusaidia mifugo yao iwe yenye uzito mkubwa, na ili wasitegemee mifugo mingi lakini wategemee mifugo ambayo inakomaa kwa haraka na ambayo pia wakiuza watapata mapato ya juu. Lakini pia tukiwahamasisha wasije wakaziweka kwa muda wakaweka muda mrefu hadi wakati kiangazi kinazengamiza mifugo yao. Vile vile tukitumia teknolojia tunaweza tukawasaidia hata wafugaji wetu kuwa unganisha na masoko ya kitaifa, kwa sababu nyama inahitajika Kenya na nyama inahitajika nje ya Kenya. Lakini wafugaji hawa ambao wako na mfugo mzuri sana, wengi wao bado hawajapata kuunganishwa na kutumia mitaalamu ya kitolojia kujua jinsi ya kufuga hiyo mifugo kwa mfano ama kukuza mimea kwa jinsi ambayo itakubalika katika soko za kimataifa. Kwa hivyo tunaweza tukatumia namna hiyo. Pili, misara ambayo tunaifanya kwa wakati majanga yametokea. Teknolojia pia inachangia pakubwa kutusaidia kufikia watu kwa haraka na pia kuweza kutambua wahitaji kwa haraka.